Sasa, kuna kitu inaitwa understanding. Najua uwezi elewa ni nini. Lakini niko hapa kukusaidia. Nanielewa? Sasa, hii understanding ni understanding. Sijui kama unaninget. Ndio kama uwezi ninget, itabidi umeachana nayo. Ndio sasa nataka tuelewe vitu. Tuanze na kitu kama huyu ndama amekuwa akisema mnanitafuta amnipati. Sijui kama mnamjua. Hivi mnanitafuta amnipati. Amnipati. Mnanitafuta hamnipati. Na naona kila mtu akisema mnanitafuta hamnipati. Nani alisema hatuwezi pata huyu jamaa? Nani alisema hatuwezi mpata? Ndio ukiangalia hii statement yake inaweza tuambia kwenye yako. Kitu yenye yako iko hapa ni kutumia akili. Akili mtu wa? Akili mtu wangu. Haya nataka tuangalie hii kitu. Ndio ukiangalia hapa point number 3. Huyu jamaa ni nani? Unaona? Huyu jamaa ni nani? Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye unafaa ujiulize. Kitu ya pili, mbona kuna dem hapa? Ndio ukiangalia point number 7. Kuna Anita. Anita ndio hii. Hebu unaangalia unashindwa. Huyu Anita ni nani kwa huyu jamaa? Huyu Anita ni nani kwa huyu jamaa mnatafuta na mumpati? Yaani ukiangalia vizuri unaona hapa mbele kuna taf. Point number 1. Kuna taf. Hii taf inamaanisha kitu kama hiyo. Sasa lazima ukue kini ndio upate moral lesson, unanielewa? Sasa huyu jamaa kwenye yako ni place yenye iko taf. Na anafanya nini? Probably ako place yenye kuna futa. Ndio ukiangalia hapa kuna futa. Na sisi wote tunajua futa ni football. Si kila mtu anajua futa ni football. Kwa hivyo huyu jamaa kwenye yako most probably ako na demu yake Anita wakiwatch futa. Lakini futa madema hawezi enda place yenye iko tough. Juu tough lazima ikuwe kitu kama gym. Ama place yenye wanaume wamepatana, unanielewa? Sasa tuangalie hii hamnipati. Kitu ya kwanza ukiangalia unaona ham. Na tunajua ham vizuri ni nyama ya kondoo ama ni ya mbuzi? Ni thigh. Thigh. Hiyo. Inakuwa nyama ya nini? I think ni ya kondoo ama mbuzi. Sasa kwenye huyu jamaa wako aidha wanachoma nyama. Na ni nyama ya hiyo. Sasa tukuje hapa. Huyu jamaa ako wapi? Ham ni pati. Ni pate. Kwa hivyo huyu jamaa ako kwa pate. Na ndo anachoma nyama. Na kuna mambo isi wenzake juu. Ni place yenye iko tough sana. Alafu ama jamaa wana watch futa. Sasa swali ni huyu Anita anafanya nini hapa? Hayo hiyo ndo swali hata unafaa ujiulize. Ndio ukiangalia kutoka hapa mpaka hapa hizi ni shughuli za wanaume. Sasa huyu demu ni kumaanisha probably hao wanaume wote wanamkatia. Nanielewa? Kama uelewi achana nayo. Sasa tunabaki na kitu moja hapa. Hii kitu ni kuangalia huyu jamaa tujue kwenye tutamtoa.
So kitu ya kwanza tutaangalia kwenye kuna anjimu. Njoo upo ndo kuna tafu guys. Kitu ya pili tuangalie mbuchare. Njoo ya kupa